sei kiyoto kikure uhuru akakokuyoke kole ara kiyoene lakini ngewirta kokose president ka kole kinomi keisto tukuk alak chetin koilite emet olin kainet koyan ng'alalet murechu ak tipchu komatanyawir matochup nataka niombe watoto wetu kwa vile Ruto amekubali kuongea na hawa wawachane na mambo ya maandamano. Nataka kwanza niseme pole kwa watoto ambao walipoteza maisha yao. Hiyo maisha yao imeenda bure. Hawajapata matunda ya ile wanatafuta. So ninaomba kwamba watoto wawachane na maneno ya maandamano. Vile rais amesema wasungumuse, wakubali, waende kusungumusa na yeye, waonyeshe mahitaji yao. Kwa wafanya biashara, kama manyumba zao, mabusiness zao, zinafunjwa, inalemesa kila kitu. Mama amekuja kuuza mboga yake, hawezi kuja kesho kwa maana amesikia kuna maandamano. Mtu hawezi fungua duka yake kwa maana amesikia kuna maandamano. Na hapo ndio mali watu wanapata riziki zao. Tunaomba vijana wetu, musikie maneno ambaye ilisemwa na president. Tunaomba vile vile wazazi waambie watoto yao wawe na nidhamu, kwa maana hata hao watakuwa wazazi kwa siku zijazo. Tunaomba wanasiasa wetu wakuje pamoja na waongee, wakuje kwa ground waongee na wasee na wamama, tuungane pamoja, tuongee na sauti moja. Tunahitaji maendeleo katika wilaya yetu ya Nandi, katika kaunti yetu ya Nandi tunahitaji maendeleo. Hatutaki fujo. Tuna condemn yale mambo yalifanyika, especially ya kujoma mabiashara ya watu katika Jamhuri ya Kenya. We all know that investors, foreign investors create jobs and earnings for the government and for the youths of this country. We cannot afford to scare them away. When we do something wrong, like what we did this year, the issue may refabricate for another 3, 4, 5 years backwards. Let us not do that. Let us consider those things every time we act. We put those things into consideration. And let us restrain ourselves. Let us talk positively about our people. The idea of blaming so-and-so, pointing an accusing finger at so-and-so all the time, ask yourself, how clean are you wherever you are standing?